Wacha tu, kwa sababu ya muda, mimi nataka tu nimpatie huyu mzee dakika moja tu, mzee kuja aseme tu naibu wa rais moja tu. Mpige makofi. Ero Kamano. Sande sana Ero Kamano. Niko na bahati kubwa. Mimi ni kansela wenu kutoka Migori. Kama ningekosa leo kuongea mbele ya His Excellency, if I go back home I would have been lynched. Thank you very much. Your Excellency, it will be not a business as usual in Migori. Recently, when there was a campaign for Senate seat, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa alisimama na itwa Mukratego Edi. Tulifanya Mukratego siasa mpaka akakuwa namba pili kwa sababu walikamata Obago bado wakaweka ndani. Kama Obago wangekuwa inje, wangeona maneno. Na walisema, watu ambaye walipigia yeye kura ni watu wa Ruto. Sasa tuko watu 60,000 shillings watu wa Ruto. We have been given to you officially. Mheshimiwa, there is only one thing. Migori is tired. Migori is tired. Huyu mtu ana sijui anataka nini. Leo hii anasema chukua mawe enda barabarani. Manda. Kesoye wacha Safaricom. Enda kwa Airtel. Amesa chukua pesa kwa Airtel. Kesoye wacha Brookside Milk. Enda kwa Fresa. Ah, matako yetu imesoeka sana. You come to Migori, give us day. Give us a day. We are going back with a day that you are going to come to Migori, or you give us to come with 500 people to wherever you will meet us. Thank you very much. Thank you, sir.